Mungu kupitia neno lake. Amen. Haleluya. Amen. Mungu ni mtakatifu na ni mwaminifu. Kitabu cha Yakobo 5 na mstari wa 17 inaomba nisomewe. Bwana asifiwe. Mungu wa anatembea katika katikati ya watu ama katika watu, kati ya watu, na anapotembelea kusanyiko. Mungu huwa anatembelea anatembea katikati ya watu, na anapotembea anapotembelea kusanyiko huwa anaangalia aliyejiweka tayari. Bwana asifiwe. Mungu anatembea hapa. Haleluya. Anatembea hapa katikati ya watu. Sasa hizi ako wapi? Ako hapa ndani, anatembea. Anaangalia mtu mwenye ako tayari, ampatie kile amemletea. Haleluya. Yaani kuna zawadi Mungu amebeba. Praise the name of the Lord. Kuna zawadi Mungu amebeba. Na sijui nitumie zawadi tu, hebu nione kama niko na kitu yenye naweza zawadi mtu. Haleluya. Anatembea katikati ya Bwana asifiwe. Wewe usitaje kujua nini nitazawadi naye mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe usitaje kujua nini utazawadiwa naye. Si watu wote wamebebewa, ni yule ako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu huwa anatembea katikati ya watu, na anapotembelea kusanyiko. Kusanyiko ni kanisa kama hili. Kusanyiko ni watu ambao wamejisikia wakiomba na wakimwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Anaangalia yule ako tayari ampatie alichomwandalia. Haleluya. Kuna kitu Mungu anakuwa ameandaa kwa ibada ya usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea anaangalia mtu mwenye ako tayari. Ako tayari mtu mwenye ako? Anakuja anaangalia. Huyo ako kwa ibada, si wewe. Ako kwa ibada, ako tayari. Anaangalia yule ako tayari kabisa. Tunaona mwingine amelala na ako tu hapa katikati ya ibada. Anatembea tu. Sai twakuabudu Bwana. Yeye anatafuta ile ako tayari. Haleluya. Mungu amekubebea kitu. Wakati unaingia kwa ibada, kaa tayari. Kuna kile Mungu anakuja kuleta. Yeye anatembea katikati ya ibada. Yeye anatembea ndani ya kusanyiko. Yeye anatembea wakati unaomba. Yeye anatembea wakati unaabudu.
Huyo ndiye ako tayari. Huyo ndiye ako tayari. Yeye ndiye Mungu atakuletea zawadi. Akiangalia naona ni mtoto lakini amekuja pesa na hajalala watu wazima wamelala. Ah! Mungu anatafuta watu na wanaingia kwa kusanyiko. Anatembea ukiomba, anatembea ukiabudu, anatembea ukihubiriwa. Mtu ambaye ako tayari anasema Bwana ni wewe ninataka. Jehova ni wewe ninataka. Bwana Yesu ni wewe ninataka. Jose na brother wanaimba. Watu wanacheka. Na saa hiyo ndio yeye anatembea. Amebeba kitu. Anataka kumpatia mtu mwenye ako tayari. Jose anaimba. Jehova anatembea. Anatafuta mtu mwenye ako tayari. Ukiingia kwa kanisa huwa tayari. Mungu anatembea kwa kusanyiko. Salimia mtu mwambie ukiingia kwa kanisa huwa tayari. Salimia huyo mwingine mwambie kuwa tayari. Anaingiana. Ni yako hiyo, weka kwa mfuko. Usipatie mama. Ni yako. Haleluya. Kwa nini unakuja kwa ibada na uko tayari? Kwa nini unakuja kwa Mungu na uko tayari? President akija hapa, kila mtu anataka kuwa front line pale mbele. Naitwa president, unakuja mbele yake. Labda amekuja na kitu. Praise the name of the living God. Huyo ni president. Nikiomba nimesikia message hii. Mungu huwa anatembea katikati ya watu. Katikati ya akitembea akiangalia yule ako tayari. Ampatie alichokuwa amembebea. Kwa hivyo sio wote huwa wanapokea sali. Sio wote, si tuko wengi hapa. Ni mmoja amepewa. Alichokuwa amebebea. Bwana asifiwe sana. Ukiingia kwa maombi kuwa tayari, be ready. Rita talabu za la baganda rima Rieta ya baganda ripra shakaniri ya baganda mazia Rima shekireka talabu za la baganda Rima za la baganda rima zigia. Yani unaomba lakini uko tayari. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Huwa anakuja kwa kusanyiko.
Mungu akaangalia kusanyiko ambalo Elia aliita manabii wa Baali baada ya kulaani mvua, na yeye akakuwa mahali pale. Hawakuaridi kutoa dhabihu, hawakuaridi kuitisha moto, lakini Elia alikuwa tayari. Mungu akapitia katikati ya manabii wa Baali, akapita akatembea, akapita akatembea, akazunguka katikati yao, akapita katikati yao, akakuta Mungu wao amelala. Hawako tayari kutoa dhabihu. Kama wangejitayarisha, wangeitisha moto na ingeshuka. Kama wangejitayarisha, hata Mungu wa mbinguni angetenda. But they were not ready. Wakati Mungu alitembea akaona Elia, akaona Elia ako tayari, akaona nabii amejitayarisha kuita Mungu, kuita moto ikoje. Mungu akampatia moto. Haleluya! Mwagieni maji ya dhabihu. You are ready. Ambie mtu kuanga tayari. Mungu kuna kile amekuletea, kuna kitu Mungu amekubebea. Siku zote ukiingia kwa ibada, kuwa tayari. Bwana asifiwe. Hey, leo bishop yuko alienda Kirinyaga, hata kesho nitaenda. Haleluya! Lakini ukiingia kanisani, kuwa tayari. Kuna kile Mungu amekubebea. Bwana asifiwe. Haleluya. Shida ya watu wa kiroho, kila mtu anataka akuwe hapa juu. Ndimi zako zisikike raba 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 shanda rebe boza raba. Are you ready? Ana unataka kukua hapa juu. Nataka nikuwe pale lakini tayariki. Mungu anataka mtu ambaye aonekani lakini amejitayarisha. Mungu anatafuta watu ambao hata wajainuliwa sana lakini wamejitayarisha kupokea kile Mungu analeta. Naomba mpendo ujitayarishe. Ukiingia kanisani jitayarishe. Ukiingia kwa ibada jitayarishe kupokea kile Mungu amekuletea. Kuna zawadi baba yako amekuletea. Kuna zawadi baba yako amebeba. Mimi tu Bwana siwe sana. Haleluya. Ah, si mimi tu ndio bishop. Sasa na shida nikiomba nini? Nikiomba bishop na baba tu umekalia kiti. Si mimi nimekanyaga tu. Raba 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 shakadirepo imaya karabu zalaba. Yani ana haraka. He is not ready. Huko kuna mwingine baba nisaidie Yesu. Yesu ni kubuta, Yesu ni kubuta, liko tayari kupokea kile Baba ameletea. Hatutatoshana, sema mtu mmoja, hatutatoshana. Kuwa tayari. Bwana asifiwe. Yesu akija leo kunyakua kanisa, wewe uko tayari kunyakuliwa? Kuna watu wako tayari? Kuna watu hawako tayari. Ambia mtu kuna watu hawako tayari. Na wale wako tayari ni yao wameitana kikao. Siwaambie kwa kiti mapendwa yako. Unaona namna gani? Atafaulu kweli huyo pasta? Hiyo kanisa itaenda mahali. Huyo dada unaona kama anaenda mahali. Alafu sasa ndio anakuja hapa. Anaweza, anaweza. Alafu mtu akamsema, "Leo uliona Uyo msichana bila risu. Uliona hiyo pete? Uliona hiyo saa? Uliona nywele yake ni mbaya?" Huyo mtu ako tayari kunyakuliwa? Mungu ni moto. Mapendwa, tuwe tayari. Mungu anataka tujitayarishe. Chuma anataka tuache hiyo kikao. Tujitayarishe kwenda mbinguni. Mungu anataka tuache mambo yenye tunasema huko nyuma. Tujitayarishe akitembea.
Haleluya. Wanatembea wawili. Biblia inasema wanatembea wawili. Elia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Elia na Elisha. Elisha aje. Wanatembea wawili. Haleluya. Na mnajua mtambeba mwende na yeye. Haleluya. Wanatembea wawili, simtembee. Wanaongea. Ukiona nikienda, Elia kwa mbele, Elisha kwa nyuma. Eh, unaona wanaongea? Amejitayarisha. Ona vile amebebwa. Hai wewe. Haleluya. Angalia, tusomee. Bwana Yesu apewe sifa. Elia ako tayari kwenda. Na Elisha amejitayarisha kupokea kipawa. Amejitayarisha kupokea unabii. Amejitayarisha kugawa mafuta. Amejitayarisha kurarua vazi. Tukoeni kanisani, tutaingia wawili ama watano mbinguni. Bwana asifiwe sana. Naivasha, labda wale wataingia mbinguni ni 20. Naivasha iko na watu wangapi? Si wote wako tayari. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, nisaidie kujitayarisha. Nipatie neema ya kujitayarisha. Niambie moyo ya kuwa tayari kwa ajili ya ufalme wako. Wangapi wako hapa wamejitayarisha kutajirika mwaka huu? Haleluya! Wangapi wamejitayarisha kutajirika? Wangapi wamejitayarisha kwenda kiwango kingine? Wakutajirika ni wengi. Mfalme ni Nebukadnezari. Akatengeneza kisanamu. Akasema kila mtu ainamie hiyo mungu wake. Na akasema nani hapa tayari? Na wale hawako tayari watatupwa kwa tanuru. Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema no. Hatuko tayari kuinamia sanamu nyingine. We are not ready. Salimia mtu, mwambie kuwa tayari tu kuingia kwa mshenye. Utaingia. Mwambie mbinguni hautaona, hata utasikia. Jahanamu ni lazima. Bwana asifiwe sana. Injili hapa imebadilika. Sema imebadilika. Bwana asifiwe sana. Kutetea Mungu kupitia neno lake. Kujitayarisha ni kusema nini? Haleluya. Naona kama ingo nimefanya kama ni safi. I was ready kujadisha. Haleluya. Naona umeng'ara. Ulikuwa tayari kuja kesho. Bwana asifiwe sana. Naona uko sawa, umevaa za baridi. Ulikuwa tayari kuja kesho. Haleluya. Unakuja kesho na hujajitayarisha kwenda mbinguni. Sasa Yesu akija kunyakua, hata nyakua wale wako kanisani, wale wamejitayarisha. Salimia mtu, ni mwambie ni wale wako tayari. Bwana asifiwe sana. Hata ukikosa kuja kanisani, kuwa tayari. Anything can happen. Haleluya. Chochote kinaweza tendeka. Mungu amenishangaza.
2023 inaweza kosa kuisha, lakini unyakuzi ifike. Yes. Tunaweza speak hapo madeti dhati hapo. Tusikie Yesu amekuja kuchukua walio wake, wale walikuwa tayari. Na ndio maana tunapatiwa mfano ya wanawali kumi, watano wapumbafu, watano wenye hekima. Watano walikuwa tayari kungojea bwana harusi. Taa zao zilikuwa na mafuta, na mafuta mengine kama. Bwana sifa. Petroli jasa, petroli. Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu nisaidie. Kwa kuomba nisaidie, Mungu wangu. Walikuwa tayari. Lakini wengine walikuwa tuna mafuta na taa. Taa ilikuwa inawaka vizuri. Maombi yao ilikuwa sawa. Pasua, funja, ribu, choma, teketeza. Walikuwa sawa. Sema walikuwa sawa. Sema na waendelee. Waendelee kuwa sawa. Lakini mimi nitajitayarisha. Waendelee kuwa sawa. Waendelee kuomba. Waendelee kunilaani. Waendelee kunishumia kaburi. Lakini nitajitayarisha. Nikitokea baba yangu aniletee kilicho ambacho kile ambacho amenibebea. Waendelee kunilaani. Waendelee kuniroga. Lakini nitajitayarisha. Nitokee baba yangu aniletee kilicho changu. Haleluya. Wacha wakupige. Be ready. Bwana asifiwe. Sasa maana hiyo ujumbe ni nini? Uliza mtu maana yake ni nini? Kuwa tayari. Wakikufuata na maneno, ona. Angalia, Elia, Elisha. Vijana wanatokea kipara moto, maji ya moto. Ako ready. Angalia nyuma, duba wakatokea from nowhere. Wakakula vijana 42. Wakaisha. Kuwa tayari. Kuwa? Mungu anatembea kwa ibada. Wakati unaomba, Mungu anatembea kwa hiyo maombi. Kuangalia yule. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuanga tayari? Ama wakati watu wamechoka, sasa hiyo ndio na wewe umechoka. Wakati watu wamesifu ndio wewe unacheka. Ndugu ulikuwa na dansa nyingi hapa. Hebu dansi vile ulikuwa na dansi. Kuja hapo usi. Jose kuja hapa. Na mdansi vile mlikuwa mna dance. Sawa, wewe dansi vile Mungu anakusaidia. Vile unasikia roho yako na kwa kitu. Sichukua mtu. Ngulisi. Kesho nitatembea kwako. Bwana Yesu.
akakuja kwako. Akakuja asubuhi akiwa waziri. Waziri? Ah, waziri kutoka Iswa. Kuna mtu wa maana anakuja kwangu baadaye. Saa 4. Wale ile masaa walikuwa wameelewa. Akaenda akarudi akiwa kashoshoka mzee. Wewe shosho unatafuta nini hapa? Ujue leo Yesu anatembea kwangu. Akuja akiwa kijana wawili wanacheza bola. Tucheze. Tucheze bola. Hatuwe. Nyinyi watoto mnafanya nini kwangu? Ndio Yesu anakuja. Akaongojea. Ikifika saa 9 akakasirika. Kwani tulielewana aje? Yesu akamwambia, my friend, nilikuja on time. Ukanifukuza. Ati ulikuja ukiwa nani? Wazimu. Wewe ndio ulikuwa wazimu. Haya kweli. Yesu mtu anatembea na usioni haya. Unajua shida ya watu wengi nini? Unaona hivi umesheka. Sasa uwezi dazia Mungu. Juzi tulikuwa Kirinyaga wanakanyaga hivi vitu. Yaani mbio mbio vizuri. Hawaoni haya. Haleluya. Wewe unakuwa tayari. Roho yako iko tayari kusikia Mungu. Roho yako iko tayari kukali wa dhambi. Roho yako iko tayari kukemewa. Bwana asifiwe sana. Nasema hii ndio nilete message ya kusema laana inakuwa na uwezo. Mtu ako na uwezo wa kulaani. Lakini Mungu anatembea katikati ya ibada. Ibada za watu wengi haifikani mbele za Mungu. Maombi ya watu wengi haikubalikani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kufunga kwa watu wengi haifikani mbele za Mungu. Tunafunga unaani mtu. Baba, hata nimejiweka kwa hizi miti mali ya korogewa. Na vile nasikia uchungu ndio nataka fulani asikie uchungu. Na vile vinyo magoti ndio anafunywa na maisha. Uliombea roho yako saa ngapi? Ulilia Mungu wa mbinguni saa ngapi? Badala ya kumwambia Bwana vile nasikia uchungu, Bwana upate na huruma na uokoe roho yangu na unirehemu kutoka na kifo ya milele na leo unipatie na uzima ambao ni wa milele Bwana. Ee Jehova nisaidie, nitayarishe Bwana kwa ajili ya siku kuu ambayo ni ya unyakuzi. Lakini maombi ya watu wengi, Bwana nimekaa kanisa sana. Yesu asifiwe sana. Francis alikuwa hapa kila Friday, lakini nilipotumana Sunday kusema asicheze keyboard. Haleluya. Akaambia Nevenori bali najua vita vya kiroho. Sijui lakini mwambieni tutaonana. Haleluya. Mimi sijui vita vya kiroho. Lakini wataona moto rauni. Maana Mungu anaingia katikati ya ibada. Patia mtu ambaye amejitayarisha. Na waibia si. Wacha nisikie na mikrofoni. Na waibia si. Ukiingia kwa ibada ya Mungu, tayarisha roho yako. Mungu anatembea na kuna kitu amebeba. Katikati ya ibada. Akikuta watu 100 wamejitayarisha na wazawadi. Haleluya. Akikuta hakuna mtu amejitayarisha, anarudi na zawadi yake. Jiulize na moyo wako, ni mara ngapi sijakuwa tayari kwa ibada? Jiulize na moyo wako, ni mara ngapi sijawahi kuwa ready kwa kesha? Jiulize na moyo wako, ni sande zingapi na kujana nimeboeka? Yonekane nilikuwa kanisani.
video wana dance. Opposing time. They are not ready in their spirits. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni lazima tujitayarishe kutoka vilindi vya mioyo. Lazima tujitayarishe kutoka kwa mawazo yetu. Lazima tutayarishe mienendo yetu. Yo kuje mahali hapa, uniamka tu mara moja ukasema unaenda kesha. Ulifanya nini? Hakuja. Okay. Yo kuje kwa kesha ulianzia wapi? Leo. Mami. Yani asubuhi ndio alitayarisha. Na nikitoka kazi nitafika nyumbani, nipite, nikule, niandae watu, nioge, nichukue dubi, niende kesho. Mbinguni kwa Baba yangu makao. Makao ni mengi, lakini si wote wataingia hiyo makao. Kuna nyumba zitabaki mti. Kuna makao itabaki. Utakuwa unaonyesha. Unaona kile kibunga huko? Ilikuwa yako. Haleluya. Unaona ile kiti ya dhahabu? Haleluya. You are not ready. Unaona ile suti ya askofu anafahanga eh? Ni mati nini nafaa ilikuwa ya mtu wako wa tayari. Ha. Tutaishi maisha ya wale wako tayari. Maana kila sande ukiwa tayari, utakuwa unapokea kitu. Kila sande ukiwa tayari, toka ikina ibada ukiwa tayari, kuna kitu unapewa. Ukiokoka ulikuwa unajua kuomba na nini? Ukija Jehova Paul ulijua kusumbuka. Ah, wewe ulikuwa na kinyasa hapa kabati. Lakini leo ameenda akitengenezwa kila wakati. Unabadilishwa tabia. Unapewa tabia mpya. Sema tabia mpya. Neema mpya. Kibali kipya. Nani mwingine alikuwa anakuja na kinyasa? Ai, kweli. Alikuwa ananyoa box. Yeye alikuwa anafika. Ndio alikuwa anakuja naye kwa kesho. Hapo nafunga shuka. Mwalimu wakati alikuja hapa alikuwa hapa. Akaenda kujitayarisha. Leo anashika zeka. Kuwa tayari. Ufalme wa mbinguni imekaribia. Kuwa tayari kuomba. Sipate wasikia wa maadui. Mungu wa mbinguni atawachoma na moto wa milele. Haleluya! Kuwa tayari wakati unaomba, Mungu anatembea kwa maombi. Wakati unatubu, Mungu anatembea kwa toba. Kuna kitu amebeba atakupatia. Haleluya! Amina. Mimi niko tayari sasa nikihubiri. Anaweza nipatia chochote. Akiangalia hivi ninaongea, unajua anatembea hapa katikati yetu. Wewe unanistoi tu unapiga, lakini Yesu anatembea tembea hapa tu. Na anatafuta mtu mwenye ako tayari amzawadi. Anatafuta mtu mwenye ako tayari ampatie. Na ndio maana kanisani sima anapigwa pe. Wawanga wana uwezo ya kutabiri sande moja. Ni yule ambaye alikuwa ametayarika. Ni yule ambaye alikuwa tayari. Yule ambaye roho yake ilikuwa tayari.
ndio Bwana anampatia ujumbe, anamwambia sema ndani ya kanisa. Alafu tunarudi tunamtupia mawe. Hii narudia mpaka sande. Na wale wanasikia wasikie. Haleluya. Nasema sio nabii wote. Hata mimi nabii, hata wewe ni nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si wote. Mungu anatembea kwa ibada, anaona manabii, anaona mtoto huyu ndani. Anaona huyu ni nabii. Anapima, anaona haiko tayari. Anapima, anaona haiko tayari. Akifika hapa anaona yes. Faile anapatiwa kile alikuwa amemletea. Bwana asifiwe. Tukijua kujitayarisha, Mungu atatutumia sisi zote. Bwana asifiwe sana. Tukijua kujitayarisha, Mungu atakuwa akiongea na sisi wote. Amina. Sasa nataka uone siku moja mtu alipewa message kwa sababu alikuwa tayari, ukaanza kusema huyo ametabiri kwa sababu alijua vile napitia. Huyo amesema, huyo amehubiri kile ninapitia kwa sababu nilikuwa nimemuelezea ndoto yangu. Hello. Kuna watu kumishtuka. Yoko makao makuku. Eo ma? Oma? Sawa. Uo. Lazima kuwe tayari. Kuna watu Mungu amebebea kibali cha pesa. Anakujaga na imagine, anakujaga na laki pass, na kipush, na bahasha. Anakujaga na shake yako ya kiroho. Haleluya. Lakini anakuta uko tayari. Anarudi naye. Anasema huu malaika anapeleka. Jehovah Master. Yule ulitutuma. Kwa hiyo kanisa hakuna mtu alikuwa tayari. Shika kile ulikuwa umetutuma tupeleke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi baraka zako zimeletwa zikirudi? Ni mara ngapi Mungu amefungua anga yako? Lakini ikifungwa. Haleluya. Kwa hivyo hakuna mchawi, hakuna uwezo ya kufunga baraka zako. Hakuna mganga aliye na uwezo ya kukufungia milango. Hakuna nabii wa kuzimu aliye na uwezo ya kukufungia milango. Wewe hujawahi kuwa tayari. Ni wewe unaingia kwa ibada na hukuangi tayari. Kuanzia leo naashiria neema ya mtu kuwa tayari. Yeye anaashiria upako na mtu kuwa tayari. Amen. Amina. Musa hakuwa tayari kwenda Misri. Mungu angemtuma tu hivi, ingebidi Mungu akishe kichaka. Roho ya Musa ikajitayarisha kuona kichaka ambacho kinatuteketea. Bwana asifiwe sana. Hata miujiza ukitaka kupokea, lazima roho yako ikuwe ready. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kumwekelea huyu mkono, spirit yake lazima ijitayarishe. Ni mtumishi wa Mungu ananiombea na nitaona Mungu. So kabla sijamwekelea mikono, roho yake ikiwa tayari, unaona sasa amepokea. Maadui sasa waondoke. I command your kingdom. I scatter every satanic powers. Ifunjike. Nataka uone hii. Kujitayarisha. Sio lazima mtumishi wa Mungu apokelee mkono, lakini kukukaribia tu, maadui wanapiga nduru, because you are prepared in the spirit. Roho yako ilikuwa imetayarika. Sijamwekelea. Lakini ameconnect. Alikuwa tayari. Na hii ndio inafanya watu wasema, nilitoa dhabihu sikupona. Nilifunga siku tatu. Wakati ulifunga ulikuwa umejitayarisha. Come out. Go down. Shhh. Pause to look at it.
bado sijamaliza kufundisha. Ni kujitayarisha. Ashiria, ashiria. Nataka uone roho yako ikiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kupokea muujiza wako sio ngumu. Haya chochote unataka na kilichofungwa ndio maadui wanaondoka. Yaani mkono ikamfikia, ikimfikia. Jesus Christ. Haipo ikimfikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuconnect. Kuwa tayari. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mawazo, spirit, come out, kuondoka, toka roho ya kuzimu, toka roho ya bahari. Haya zifunjike ziende. Haya na hiyo kiti, muende hivyo. One, two. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu huwa anatembea katikati ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha waamke. Uko sawa? Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuta roho yako iko tayari na ulikuwa kwa maombi. Yesu niko tayari nisaidie. Hii mlango Bwana niko tayari nifungukie mimi. Niko tayari usiku wa leo. Uamalize maadui wa madhabahuya. Hawa ambao wanaingia chini ya bahari. Hawa ambao wameweka kikao. Hawa ninaona mlimani. Na ashiria na nina moto. Na roho yangu imetayarika. Mungu anataka mioyo ambaye ziko tayari. Mungu anatafuta nafsi ambazo ziko tayari. Mungu anatafuta waombezi ambazo roho zao ziko tayari kumwabudu Mungu kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatafuta waimbaji wawili, mmoja ambaye roho yake iko tayari. Mungu anatafuta waumini ambao roho zao ziko tayari kusikia ujumbe kutoka. Haleluya. Lakini tukija kanisani, tunakuja kwa sababu huko unabii na kuwa utaya. Regregoni mfana apost, na apostolic, na bishop wakishika mic na wamejilisti, waanze kusema tumebomoa, zote zilikuwa nyuma yangu zinasawa. Yani unaenjoy, wengine wakisaka, roho zao ziko tayari. Leo Mungu amenituma kwenu. Ukiingia kwa ibada, weka roho yako tayari. Maana Mungu anatembea. Unaweza ingia kwa ibada utoke ukiwa mtu mwingine. Juzi Pastor Oliver ameingia. Akitoka kwa ibada alitoka na crown ya Reverend. Hello. Lakini alipokuja asubuhi aliingia pastor. Akalia tiki. Lakini roho ilikuwa tayari. Mungu alipotembea akakuta mtu ako tayari kupatiwa badge na crown ya kuwa reverend. Haleluya! Kuwa tayari. Hebu tusifu na wajama. Wewe mastery yako wewe unasikia inatoka ndani ya roho. Kukua tayari ni kusema serious. Kukua tayari ni hiyo alikuwa anataka kucheka kwa chakiki hapo nje. Pigie makofi mazuri. Na mwingine anataka kucheka. Wewe cheka tu.
Atwani. Simu siku hiyo unaweka credit mingi.
kidogo. Na unafika mapema. Ni marafiki waone shiwa wameingia. Unapita bii. Nikienda kwetu najitayarisha mapema vizuri. One week ahead. Gari iko na mafuta, gari ioshwe vizuri na ipaka bafi. Ha? Afika shopping hapo kwa boots. Kutoka ni 5. Saa 2 wakiamka wakinywa chai niko hapo. Na kunywa na wao. Ah, kwani ulitoka? Ah, saa hii tu, saa 11. Saa hii. Na usiku wote nilala mawazo ikisema ni safari ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hii ili ukiingia kanisani uelewe ni nini umekujia. Kuna watu wanakuwa wamejitayarisha kukupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamejitayarisha kukusengenya. Achana na wao. Hawapewi chochote. Wao sio wafalme. Faili yao itaandikwa empty. Itawekwa sufuri kubwa. Mungu anatembea katikati ya watu na katika kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaangalia aliye tayari, aliye weka moyo wake tayari ili ampatie kile alichomwandalia. Kanisa ni kusanyiko. Ecclesia maana yake Mungu anataka kusikia kutoka kwetu nasi tusikie kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ako tayari kusikia maombi yako. Ngapi wanaamini Mungu anataka kusikia kutoka kwako? Ni Biblia inasema. Haleluya. Watu wakianza kukusema vibaya. Jeri, huyu anasema Jeri, huyu anasema Jeri, huyu anasema Jeri. Mungu anakuja anasikiza hiyo kilio. Kama ni ya haki na kweli. Akikuja akikuta hiyo maneno si ya ukweli. Usijali na kupigwa, usisemwe na kitu ambacho sio cha kweli. Haleluya. Leo hii kuna watu walisema niliita pesa yao takataka. Binguni itakuwa takataka. Bingu? Kama ukutoa roho yako na umekuja ukaomba na uko na chuki, hiyo maombi inaenda kwa dustbin ya takataka. Aita kurehemu hiyo. Na aita kuokoa. Utaiona mbinguni. Bwana nisaidie mimi nifike huko na nione. Utakuwa na kadasti bili kama haka. Eko mahali. Vikapu vinakuwa viwili. Ya mtu mwenye ako tayari. Ya mtu hayupo tayari. Hii napeleka kwa tu mudaki. Hito mudaki. Kwa takataka inatupu. Kwa ruri ya panjo. Kwa ulete kanisani. Lakini kiroho inamebango na malaika. Kwa kutupa kwa dustbin. Kwa ruri ya panjo. Kuwa tayari. Kabla ya kutoa sadaka zako toa moyo. Kabla ya kumsifu Bwana. Sifu na moyo. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaongea na Ezekiel. Akamwambia mwanadamu simama na miguu yako. Mimi nitasema na wewe. Alipokuwa anataka kusema, Biblia inasema ya kwamba roho akaniingia, nikaweza kusikia yeye aliyekuwa anasema na mimi. Ukiwa tayari utasikia Mungu akiongea. Haleluya. Lakini kama uko tayari unasema hizo ni sarakazi zile zao. Kiona nabii ameanza kusumbuka karibu na wewe.
Nasema Kristo kata laini. Kata kata juu au uko tayari. Na ndio unamtaka kama uko tayari. Na pia akipita karibu na wewe akizunguka unazama. Ulikuwa umejitayarisha. Amekubeba. Umeingia kwa neema. Umepewa alichokuwa amekubebea. Hapa leo kuna baraka Mungu amebeba. Hapa leo kuna neema Mungu ameleta. Na neema hii hasa ya kawaida. Kuna watu wameletewa ufunguo ya kuhubiri. Kuna watu wameletewa ufunguo ya kuingia lengo lingine. Lakini Mungu akakupa wako tayari. Lakini wale wako tayari ninatabiri kwa maisha yako, natabiri kwa maisha yako. Hiyo kifunguo utaenda naye. Maana ulikuwa tayari. Haleluya. Hata watu wakose kuomba. Mimi nikaomba nikiwa tayari. Haleluya. Unajua kwa tayari kusema hata ukichoka. Sometimes si maombi mingi ni kufunjika kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kufunjika. Yaani nimewahi omba maombi mingi lakini anasikia moyo umekauka tu. Atu 1 verse 15. Yes. Nikusema huko tayari. Unang'ang'ana yani kuja twende. Ah, kuja. Anamuka. He was not, she was not. Mkatele. Hata huyo hakuwa tayari. Mkatele. Yes! Alijua! Kabla hujatamka maneno ukiomba, make sure ndani ya moyo Bwana Yesu asifiwe. Yaani hujaanza kuomba lakini machozi yameanza kutiririka. Na wakati tutapata hiyo neema, leo ninaomba Mungu wa mbinguni atupatie hiyo roho ya kufunjika na kunyenyekea kabla hatujaanza kuomba. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya, itakuwa kabla mtaomba, nimejibu ya maombi, na wakati mnaongea, nimesikia. Maombi gani imejibiwa? Ni yenye mtu gani inyenyekea? Na ukilala flat ngani kwanza ilikuwa imelala flat, na ndio hiyo tunangana. Unasikia, unajaribu kutafutilia lugha, unaomba na Kiingereza unasikia ipeni, unaomba na Kikuyu unasikia ipeni, unaomba na lugha unasikia ipeni, unaomba na Kiswahili ipeni. Nachukua neema ya askofu Rabu Sharaba Ganda Bima Leka Talabu Ado Yedi Kula Tayari. Hata maombi na tayarishwa. Ukienda fasting, ukijua leo ni Friday, leo ni Saturday, ujue nitaenda fasting on Tuesday. Tayarisha maombi leo Saturday yatu Baba natubu kwa sababu ya siku ya Jumanne. Mimi ni mbaya kuliko watu wote. Njia zangu hazikupendezi wewe. Ninaomba ikifika hiyo siku Bwana uniandae. Nahitaji breakthrough. Nimeshika mapepo yote. Yenye ingekuja kukamata hiyo siku yangu ya maombi. Vikwazo vyote nimefunga na nimeziondoa. Nakemea mapepo zote ya kushika siku yangu ya kutubu na kufunga. Nakwambia ikifika Wednesday, wewe unakuta kimlango kimefunguka. Reka la la buza na bagandarima Reta ya bagandari prashakari. Unatoka na kile ulikuwa umeandaliwa. Usiai stukia fasting. Ni kukani hiyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Leo nasikia ni fast. Shida hivyo, lakini usiite ni fasting. Sema leo nataka kuomba. Fasting lazima uoge.
Yowede baf, unafanya gani, unaenda na bonus? Eh? Mawazo inakuja kwanza inasema ni kukoga. Unaanzia wapi? Ni kuoga, unataka kuoga. Inakuja kwanza kwa mawazo, ni kuoga, kwa moyo. Unaenda kwa bafu hivi huko? Mhm. Unafanya nini? Unaenda tu mahali pako huko. Unajiandaa nguo zote down, unachukua kitawe. Sabuni kama maji ama unatangulia na maji? Unaenda nazo pamoja. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Wale wako na ile ya kufinya hivyo maji na inamwagika tu. Unachukua prepare. Mind, spirit. Hafu sanduhi ya pia kumwi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na una haraka. Sasa kwa nini unataka kuharakisha fasting? Na unataka Mungu atende. Ukitaka maombi Mungu atende immediately, prepare. Labda roho akwambie funga leo. Hiyo fanya hivi. Lakini wewe ukiwa umejipangia fasting, iandae hata 1 week before. Kwa nini? Hakuna hatari itaingia. Kwa nini? Ulizifukuza mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanasema ninakanyaga bishop na pasua, waambie walishelewa. Haleluya. Hey, walishelewa. Leo kuna baraka yako hapa. Leo kuna bahasha yako inapeano. Leo kuna neema inapeano. Ukifika kulala kama ulikuwa tayari utaona bahasha yako ikipewa leo. Haleluya. Hata kuna watu walikuwa tayari wanasikia kifuraha kingine tu wao. Kuna furaha ya ajabu. Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Furaha, furaha. Duniani ikatoka hapi. Nani atakudanganya? Hiyo furaha inakujia mtu ambaye amejitayarisha, mtu ambaye ametazamia Yesu. Siku ya Kristo ndio kutakuwa na furaha ya ajabu. Siku hiyo hakuna malaria, siku hiyo hakuna wachawi wachawi, siku hiyo hakuna mazengenyo. Hiyo ndio furaha ya ajabu. Na ibasi upate furaha. Ukiwa na Yesu unapata, lakini nakwambia furaha ya ajabu ni ile tu tutashinda na malaika na makerubi tukiinamia mfalme. Haleluya. Hosana. Hiyo siku itakuwa siku ya ajabu. Wakati utapita mbele ya makerubi ukiwa na saluti mbele, umeshinda yote ya dunia, umeshinda. Wapendwa, tutashinda siku hiyo, lakini kuwa tayari ni ushindi. Nilikuwa nakimbiaga Nyahururu Sports Club. Bwana Yesu asifiwe. Magoti kaleta shida. Kwa na traksu, na siku hizi ni yana wapi hata saizi na hata siku bukani. Kukitayarisha. Siku kibia, sindi kwa nataka kukibia lakini sabu ni wanjiro. Alafu tunapanda mahali kuna milima juu. Hata wakikukwaruza Yesu anaponya.
kibebe Yesu anashona. Lakini siku inakuja, wacha wanipige, wacha waniseme vibaya, nataka hivyo. Lakini nitajitayarisha. Makataya baganda mazii, rekataya baganda ripra shakadiri ya mazia. Mungu wa biguni ako tayari kuinua wale ambao wamejitayarisha kuita makahaba kwa ajili ya Yesu, kuita wachawi kwa ajili ya Yesu, kuita demu washima kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Wewe kuwa tayari kuwa kwa hii kanisa ama kuwa tayari kwangu, maana injili imebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna kukanyaga matope na tunaenda mbinguni. Haleluya. Yesu ni moto ulao. Kuwa tayari uone ufalme wa milele. Kuwa tayari uingie mbinguni. Mungu anaingia ndani ya kusanyiko akiwa amembebea mtu ambaye alikuwa tayari zawadi. Sio wote tutabarikiwa kwa mkesha wa leo. Ni wale wamejitayarisha mioyo yao. Ni wale wamejitayarisha kusikia sauti ya Mungu wa mbinguni. Ni wale wamejitayarisha. Haleluya. Nabii wa Mungu Elia, Biblia inasema ya kwamba alikuwa amejitayarisha kuomba na kuitisha mvua. Maandiko yanasema hivi, Wafalme wa Kwanza 18, tusome 41. He was ready kuita mvua. Soma back 46. Akainama uso hadi magoti, akamwambia mtumishi wake, akaambia mtumishi wake, ondoka kwa sasa, enda waangalie mvua, tazama upande wa bahari, waangalie huko kwa bahari inaivasha. Akakuwa akatazama kama kuna wingu juu, akatazama na kusema, akatazama na akasema, hakuna kitu, hakuna kitu ninaona. Akanena naye Elia, akanena Elia. Akajifunga viuno. Akapiga
alikuwa tayari. Praise the name of the living God. Ukiingia kanisani ukiwa tayari, kuna baraka ambazo unapokea. Ukiingia kanisani roho yako ikiwa imetayarika kumuona Mungu, ni lazima pingu zifunguke. Lakini wale wako tayari na wamekuja tayari vita, wataiona hiyo vita na hawatatoboa, watagonga mpaka chini. Lakini yote yuko tayari na ametayarisha roho yake, ni lazima muone Bwana. Ninatangaza usiku wa leo ya kwamba ni wakati wako ya kumuona Bwana. Wakawa tayari, Elia alikuwa tayari, na kuna mvua ikanyesha, na akajifunga viuno na akakimbia mbio akafika Israeli. Tumalizie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuwa tayari. Hakukuwa na dalili ya mvua, lakini nabii alikuwa tayari. Nikienda kwa magoti mara saba, nikienda kwa magoti yangu nimuite Mungu wa mbinguni, mawingu itabadilika na mvua itaonekana. Haleluya. Ukija kanisani unakuwa tayari, unakuwa tayari, kuna kitu Mungu atafanya. Haleluya. Ukija kanisani kama ni masaa ya deliverance, be ready, kuwa tayari kufunguliwa, kuwa tayari kukutana na Mungu. Imomenyolea kona Yesu
familia yako tayari kwenda Nairobi. Ya kwenda Nakuru ziko tayari kupeleka mtu Nakuru aliye tayari kwenda Nakuru. Tikiti yako iko wapi? Tikiti yako ya kwenda safari iko wapi? Wewe kula fiatu. I possess the grace.
grace tonight. Naomba neema Mungu akupatie. Naomba neema Mungu aweke juu yako. Elisha wanatembea na Elia, anaona kweli huyu ni nabii wa Mungu na anikwenda anaenda. Mimi nitaachwa nikiwa nani? Alinipa anointing. Alinipa mantle. Have to prepare myself. Have to prepare my heart. Have to be ready to receive the anointing no matter the situation. No matter the circumstances. Elia akamwambia Elisha, wanataka wakutenganishe na Mungu. Simwambie Bwana, kama vile Mungu wangu ishivyo na roho yangu ishivyo, sitakuacha hata wakinipiga. Bwana nisaidie, hata wakiniendea iwe tayari, wakinitenga Jehova niwe tayari. Jamii yangu ikiniondokea, niwe tayari kukuabudu wewe. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa tayari. Si kwa sababu familia zao ziko tayari. Si kwa sababu wanakaa kwa nyumba ya uteule. Si kwa sababu wanazo vipawa vya kinabii, vya uombezi, vya kutabiri, vya kuhubiri, vya uimbaji. Lakini Mungu anatafuta watu ambao wako tayari. Majaribu yakija wanasema no, I am ready to serve you Lord. I'm ready to glorify your name. Anasema nimeserenda yote kwako, niko tayari sasa. Petero Yesu anakuja na mkuta akifua samaki. Anamwambia wewe ndio Simioni Petro. Nitakubadilishia jina. Kuanzia leo hautafua samaki. Utakuwa mfugaji wa watu. He was ready. Angeamka hata usiku anaenda baharini, anachusha nyavu zake na anaanza kutoa samaki. Yesu akaangalia, this man is ready to work for me. He is ready to work for the glory of God. Wewe unayenitazama ukiwa Amerika, Mungu anataka ukuwe tayari. Habari ya ufalme wa mbinguni ni ya kweli. Habari ya jehanamu ni ya kweli. Wewe ambaye umejishambulia jehanamu, be ready. Kuwa tayari kuchomeka. Maana ni kweli jehanamu iko. Wewe ambaye umejiandaa kuingia mji wa mji ya watakatifu, mji ya wateule, Yerusalemu mpya. Safisha mavazi yako. Nyenyekea. Uone ufalme wa mbinguni. Basi popote unanipata, Mungu anaingia kwa kusanyiko ya watu, kwa ibada ambayo watu wanafanya. Biblia inasema ya kwamba wakati Suleimani alijenga madhabahu, akaita makuhani na maamiri na manabii, akatoa dhabihu. Alipotoa dhabihu kabla ya kuomba, inasema kwamba utukufu wa Mungu
nilijaa ndani ya nyumba mpaka makuhani kama mimi na wengine ambao wako ulimwengu wakashindwa kufanya kazi yao ya kawaida ya ukuhani. Basi ukijitayarisha na utayarisha moyo wako kuomba Mungu, utukufu wa Mungu utashuka, mambo makubwa yatatendeka, miujiza itakuwa shida kufanyika, kubarikiwa itakuwa shida. Mungu tu anataka utayarishe roho yako. Wewe uliye kanisani, wewe uliye hapa Naivasha, wewe uliye kule Qatar, wale wako Gulf, Saudi Arabia, UK, ujumbe huu, Mungu anataka tujitayarishe. Prepare yourself. Tayarisha moyo wako. Tayarisha nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tayarisha nafsi yako. Haleluya. Tayarisha nafsi yako. Mungu wa mbinguni yuko tayari. Tayarisha moyo wako. Tayarisha roho yako. Nini unataka? Unataka Mungu akufanyie nini? Akufungulie mlango. Unataka Mungu akupatie kazi. Unataka Mungu akupatie ndoa. Wewe uko tayari ndio Mungu akupatie. Are you ready? Ni gani unataka? Basi jitayarishe. Mungu akitembea aone roho yako. Haleluya. Jitayarisha. Ndio Mungu akuje, anataka akute umejitayarisha. Watu wengi wanataka miujiza lakini they are not ready for the miracles. Ndio maana wanauziwa maji ya kuponya, maji ya miujiza, kalamu ya muujiza, stika ya muujiza. Because they are not ready. Hawajatayarisha mioyo yao. Mungu ako na uchungu wakati watu wanapotoka, wakati watu hawako tayari. Kanisa Mungu anataka tuwe tayari. Kanisa Mungu anataka tuwe tayari. Ni kupona. Unataka uponyaji? Are you ready for that healing? Unataka Mungu akubariki na shamba? Have you prepared yourself? Are you ready for the blessings of God? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuomba tunajua Baba ni bariki na shamba, Baba ni bariki na mke, Baba ni bariki na bwana, Baba ni bariki na kusumbua Mungu. Prepare yourself. Tayarisha. The inner man. Bwana apewe sifa sana. Usikimbie kuambia Mungu nipatie na ujajitayarisha. Akija naye anakuta moyo, maombi yako na moyo wako ni tofauti, ni vitu mbili tofauti. Haleluya. Unataka kulala, unatayarisha malazi. Haleluya. Tukitoka hapa kuna watu wataenda kulala. Hawataenda kulala na viatu. Kuna wale wamelala tayari hapa na viatu na nguo zote. Hawana shida. Na kama wako karibu wapie waendelee. Haleluya. Kuona Mungu ni kujitayarisha. Bwana, ninatamani tu. Niko tayari, niko hapa kwa magoti. Niko tayari. Ukitembelea watu Bwana Yesu, naomba tumsikie.
ukibariki watu Bwana Yesu mwose nipite. Mimi Robert niko tayari. Unisaidie na unipiganie kwa maadui zangu wote. Usiwamalize. Weke chini ya miguu yako. Uniinue wajue wewe ni Mungu wangu. Are you ready? Wewe uko tayari? Wengine walikuja wakanunua miujiza. Baada ya noti ready, hawakuwa tayari. Wakabeba sadaka. Bishop niombe. Na huko na mgongo. Hata kabla ya kumuombea ameshanunua muujiza wake. Roho yake haikuwa tayari ni kununua alinunua. Haleluya. Na ndio maana watu uchungu. Alinunua, anaweza enda na kuacha kanisa na kuacha Yesu, atanunua kesho muujiza mwingine shida zikimpata. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa ameandalika moyo. Lakini Mungu amenituma leo. Kwa ulimwengu mzima. Dunia yote. Ni kichwa inaniuma. Lakini nimeizika nitume 5,000 niombee. Utaombewa. Utapona. Juhu ya 5,000 yako. Si kwa sababu ya Yesu. You put your money first. So you prepare your money for you to get your miracle. Yesu hayuko pale. Prepare your heart first. Prepare your spirit. Prepare your mind. Bwana apewe sifa sana. Ukiandaa moyo wako. Utaona muujiza wa Mungu, pesa zako zikuje nyuma, dhabihu yako ikuje nyuma, sadaka yako ikuje nyuma, utajiri wako ikuje nyuma. Haleluya. Ukitaka kutembea na Mungu, jiandae. Bwana umesema nini hiyo? Nikuwe bishop. Wait. Let me prepare myself. That is 2016, yeah? Ngojea nijipange. Ngojea nijiandae. Hallelujah. Hey, tunamwagilia pasta mafuta. Sawa. You bishop, just wait. Let me prepare myself. Ikajilete pekea. Mungu alipotembea kwa kusanyiko, akatafuta alikuwa na baji ya askofu. Akakuta roho yangu imeandalika, akasema, receive. Yes, from today, you are so and so. Prepare your spirit. Prepare your heart. Hallelujah! Kama ungejiandaa, utaona wengine wamevaa suti mpya kila Sunday. Utaona wengine wakitoa vitabu, Si ya chakula, ni baraka imekuja. Si ya minyoo. They have prepared their souls. Wewe umejiandaa nini kupiga wengine? Sawa. Au umejiandaa kunipiga waruhusu? Nimejiandaa kukaa kwa Mungu. Mungu aanze kupigana na wao. Ah, watu wapigane na wewe. Watu wajiandae kukupiga. Kaa kwa Mungu. Jiandae kukaa kwa Mungu. Kisha tarehe 15 hawa nakupiga.
Leon 34. 11 days remaining. 1-1-11. Matula walie. Rakiza walie. Malabu wanasema yes God. Yes my Lord. Yes my Jehovah. Reka taya baganda mazia. Vita ikiwa kali, andaa roho yako kutepewa na Yesu. Nenda kwa bishop, nitakutana na Yesu wangu pale. I'm ready. Kija maneno nasema watu wanakupiga down, wanajisema haleluya fulani fulani fulani. Kuna mahali tulikuwa jana maimayo, na kuna mahali tunaenda leo. Now, naenda huko leo. And I'm prepared. Wala na? Injili. Na kupeleka habari njema ya Kristo. Hallelujah. Prepare. Najua Mungu akujie hiki kimwili. Hiki ni kia huku. Lakini hiyo ya nani? Ha? Bwana Yesu apewe sifa zake. Kama umetayarisha moyo, baraka zinaingia. Biblia inasema kitabu cha Mithali, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Maana huko ndiko kunakotoka chemichemi ya uzima. Linda sana, si kidogo, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. So mama wajao, ukijitayarisha kuja kanisani uone Mungu, hata mtu akikwambia maneno mabaya ya bishop wako utasema si bishop naabudu, niko tayari kumuona Mungu. Haleluya. Mtu akwambia mabaya ya kanisa la Jehova Power, unasema ndio, najua si uko tayari kusikia uchafu wa Jehova Power, niko tayari kuona uzuri wa Mungu wa mbinguni. Watu wenye moyo kama huo wamekosa kanisani. Watu wenye mafikira kama yale hawako tena kanisani. Ilikuwa ni kina Sara tu na ule mke wa Elkana, alikuwa anaitwa Ana. Kwani anatoka kwa mama babao, anamwambia wewe mlevi, anamkemea hadharani na amefunga. Wewe leo ukemewa. Leo kanidasha. Lakini mama alikuwa hapa na alikuja na Samueli akiwa kijana, akampeana kwa madhabahu na kanzu.
alishakula kuona Samueli kwa mababu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi tayarisha mioyo yetu kama vile Ana alitayarisha moyo wake. Hatuwezi tayarisha roho zetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wacha nikatie hapo kwa sababu message ni kubwa. Nitaendelea kuhubiri pale YouTube, pale Facebook. Wewe unayenitazama Facebook na YouTube, TikTok, Instagram. Mungu ako na haja na watu ambao wamejitayarisha. Wacha nikuombee na Mungu wa mbinguni atakubariki. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wapendwa walio kanisani. Ninakushukuru kwa wapendwa wanaotutazama pale YouTube, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram. Nawaombea baraka zitokazo Yerusalemu kuanzia saa hii, wa upana ambao wanahitaji, huko kuandalika kwa moyo ambako wanahitaji. E Bwana mabwana, uwasaidie. E Bwana mabwana, uwabariki. E Bwana majeshi, uwatakaze. Tumishi wako nanyenyekea zaidi, ulibariki na ulitumie vile upendavyo. Bwana Yesu, ulinde kanisa lako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni asante Baba wa mbinguni kwa sababu utafungua njia na milango. Utamkumbuka huyu mama, utamkumbuka huyu kijana, muandae kiroho na mpatie neema hata afike na kibali. Tumishi wako Askofu Robert Kitela, unisaidie na uniokoe mahirigima. Bwana, nimewakanya wote wenye vita, nimewasambaratisha na moto na radi ya mbinguni. Mungu wangu, kinisaidia sima na tukuzi takurudie wewe. Asante Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu unatubala. Wewe ni mwaminifu na ni mtakatifu. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Takualika mwinjilisti, lakini ukae ukijiandaa.